mach omako kar ne gin gi mach moro to omako matres. Omako net kaeto omako matres. Koro an agalora atedo to kare mach omoko liel gi matres. Kitendo hili litendeka kitu saa 8:45 ilipatikana kama mama alikuwa anapika. Alikuwa anapika nje na moto ilikimbia ikienda kwa nyumba na ilipata neti. Sasa wakati ambao wajukuu walikuwa ndani walikuwa wanacheza wakastukia moto imeshika nini, imeshika neti. Ndio watoto wakapiga kelele, mama naye akakuja akafuko kwangu. Tukaanza kuchota maji tulimwaga. Na ilisindikana vile tunaweza nini tunaweza fanya. Tulikuwa tunaomba serikali isaidie mama. Mama analala nje na wajukuu. Hakuna penye mama anaweza enda kulala. Analala hapa na hii wajukuu wake na ni wadogo sana. Nyumba yote ikachomeka, ikaanza tu hivyo ikachomeka mpaka mahindi, kila kitu yenye ilikuwa kwa nyumba mpaka manguo chochote ilichomeka. Kwa hivyo mama amebaki tu na hiyo nguo yenye alitoka nayo kwa nisani, mguu ilikuwa tu chini. Sasa tunaomba serikali ya juu na serikali ya county, mama mahali huko tafadhali. Mama anaumia hapa, mama analala kwa baridi. Properties that the grandmother was using were all burnt down to ashes, as you can even see them here. So nyumba yote kaungua hivyo, vitu ya mama ikaungulia hapo ndani. Na mimi venye naonangu hii mama ni mama mzee anakaanga hapa. Sasa ana mahali pa kukaa.